ya ngayam fe mai kidani mungu dani yo na mabudu mungu ndio mungu gani subira kidogo kwa andiko sio kutongoe bibi haya tu andiko waislamu takbir allahu akbar kitabu na kitabu mimi mmoja na roho mmoja kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la utume bana mmoja imani moja ubatizo mmoja Mungu mmoja naye ni baba wote anejua yote na katika wote na ndani ya wote kwa hiyo sisi Mungu wetu ni mmoja tu ambaye ni nani ambaye ni nani huyo Mungu wenu mmoja huyo ni nani muumba mbingu na nchi ni nani kwani Mungu ni nani wewe mwenyewe unajua Mungu ni nani wewe sasa mimi nasema Mungu ni mmoja wewe unasema Mungu ni ngapi anasema hivi wewe Mungu wako ni nani? Wewe unataka kuingiza sisi. Ni kwamba au tayari nimesema kwa kuwa Mungu ni mmoja. Ndio. Mungu ni mmoja. Sisi hebu sikiliza. Sisi Mungu wetu anaitwa Allah. Sasa wewe Mungu wenu ni mmoja. Nani? Sasa huyo Allah ni Mungu. Hebu kwanza mtamishe Mungu wako ni mfahamu kwanza alafu ndio niingie ndani. 68:43 wewe utamjua. Ni Mungu aliumba mbingu na ardhi. 43:64. Ni Mungu ambaye juzi amesikwa nazaliwa Mungu wenu kakasirika. Akaleta tetemeko makafiri wakafa. Huyo ndio Allah. Akazia hajanyenya vizuri kwa. Ya haya. Mungu wako anaitwa nani? Mungu wangu anaitwa nani? 2:15. Haya soma sasa. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Haya mpe. Kwa hiyo ni Yesu sawa. Andiko linasema Yesu ni Mungu. Wewe unasema haya 2:21. Zawadi hiyo nakupa. Tumtukie Wakristo wa Dar es Salaam hiyo hawana hiyo. Soma hiyo. 2:21 Luka. Hiyo Wakristo, hiyo yani hiyo Wakristo wa Dar hawana. Masikie. Soma haya. Ehe. Tunamtisha mzigo huyo. Luka 2:21. Zigo hili lazima liende. Sikiliza zigo hilo. Hata zilipotimia siku nane za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu. Mpe. Kama alivyoitwa malaika. Aliyetahiriwa nani? Andiko linasema hata zilipotimia siku nane za kumtahiri, aliitwa nani? Aliitwa jina lake Yesu. Kwa hiyo aliyetahiriwa ni nani? Yesu. Katahiriwa nini? Kwani mtu anatahiriwa nini? Mtu anatahiriwa nini? 11:9 Mwanzo. 17:9. Kwani mtu anatahiriwa nini? 17:9. Soma hiyo. Inasema hivi. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Ndio. Hili ndilo agano utakalishika kati ya mimi na wewe. Sawa. Kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Ndio. Kila mwanamume wa kwenu atafanyeje? Atatahiriwa. Ndio. Mtatahiriwa nyama magodi yenu. Mtu anayeki nyama magodi yenu ipe. Kwa hiyo watu watahiriwa nyama ya nini? Andiko limesema watu watahiriwa nyama ya magodi. Sasa kwa hiyo kabla hekawa, kwa hiyo kabla mtu hajatahiriwa na wewe mtahiriwa, nasema hivi, hebu subiri, kabla mtu hajatahiriwa anakuwa na nini? Anakuwa na gofi. Kwa hiyo Mungu wenu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini? Mungu mmoja mmoja. Anasema hivi. Mungu sikiliza kwanza. Sikiliza swali la kuuliza. Kwa hiyo Mungu wenu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini? Ayete mtahiriwa kila Muhammad katahiriwa. Anasema hivi. Hebu sikiliza swali la kuuliza. Yesu ndio katahiriwa. Swali. Mungu wenu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini? Yesu ametahiriwa. Mama sikiliza swali kwa kutoriwa. Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Yesu ametahiriwa na kuuliza swali. Kabla Mungu wenu hajatahiriwa alikuwa na nini? Sasa unajadili Yesu wakati Mama hajatahiriwa. Anasema hivi. Hebu jibu kwanza swali, tutaenda huko na kuuliza hivi. Andiko linasema aliyotahiriwa hapo ni Muhammad au Yesu? Yesu hapo tunaona kwamba ametahiriwa. Ndio sasa sikiliza. Hadi hapo ametahiriwa. Tunaona Yesu kafanyaje? Ametahiriwa. Kabla hajatahiriwa. Subiri. Kabla hajatahiriwa alikuwa na nini? Mika 1:2.
Ah, kwanza jibu swali. Jibu kwa haya. Nasema jibu kwa haya. Jibu kwanza swali. Jibu kwa haya bwana, msema kwa jibu. Haya, haya, haya. Soma Mika 2. Mika 1:2. Haya, soma Mika 1:2. Kwa wewe ni kusoma ndani ya Bible inasema je? Mika 1:2. Inasema hilo zigo, nilipisha kwa sema nipana kwa binti yani. Inasema hivi, kwa sababu ya kosa la Yakobo. Mika 1:2. Moja au mbili. Sikilizeni enyi watu wa kabila zote. Sikiliza, ee dunia na vyote vilivyomo, Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Andiko linasema sikilizeni enyi watu wa kabila zote. Sikiliza ya dunia na vyote vilivyomo, Bwana Mungu na ashuhudie juu yetu yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja kutoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, na hiyo milima itayeyuka chini yake na mabonde yatapasuliwa, kwa vile nta iliyo mbele ya moto kama maji yalimwagika tena kutetemeka kingine. Sasa Biblia anasema kwamba Mungu atashuka kuja kuikanyaga dunia. Sasa ukiambia Mungu ameshuka, Mungu akatajia Mungu gani zika baneti, hili ndio linakutatiza wewe kwa sababu wewe ni kafiri na shule ukwenda. Aha. Katika Biblia inasema Mungu ameshuka akaikanyaga mahali. Haya, subiri hapa. Mbona mimi ukiongea mimi nakuelewa? Tatizo mimi nikiongea wewe utaki kunielewa. Zawadi nyingine ya mwisho, sitoi zawadi nyingine zaidi ya hii. Ya haya. Eh baba, 32:39 Kumbukumbu la Torati. Zawadi ya mwisho, posho hiyo. Asante sana. 32:39 Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo kusoma ndani ya Biblia. Inasema hivi. Fanya haraka haya. Nafanya haraka. 39. Fahamu sasa ya kuwa mimi na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Ndio. Na huwa mimi Mungu. Mtemeki. Kazi ya kuwa ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa hiyo kila aliyeuawa kauawa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo anayekufa anakuwa kauawa na nani? Ameuawa na Mungu. Yesu alikufa. Qur'ani imesemaje? Kwenye Biblia. Kwenye Biblia Yesu alikufa. Kwani Qur'ani imesema? Hebu sikiliza. Mbona mimi nakuuliza swali dogo? Biblia inasemaje? Yesu alikufa. Ndiko nasema Yesu alikufa. Kwa kuwa alikufa, aliuawa na nani? Mungu ni roho. Hebu jibu swali. Sema hivi. Kwa hiyo Yesu alikufa hakufa? Alikufa. Alikufa. Na kazi ya kuwa ni ya nani? Ya Mungu. Sasa kama hiyo ni kazi yake, aliyechukua kazi yake ni nani? Kama hiyo ni kazi yake, kazi ya kuua si ya Mungu? Ndio. Na Mungu si ndio mwenye kuua? Sasa aliyemuua Yesu ni nani wakati hiyo kazi ni ya Yesu? Mwambie arudie haya. Ile zigo lingine ile. Mwambie arudie. Fahamu sasa ya kuwa mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Kwa sababu gani? Na huwa mimi Mungu, na huwa Mungu. Mike, qualification ya Allah au qualification ya Mungu wa Biblia ni kufanyeje? Ni kuua, anasema na huwa mimi ni kuua. Kwa hiyo kazi ya kuua ni ya nani? Ni ya Mungu. Sasa sikia swali langu. Yesu alikufa msalabani, sawa. Aliyemuua nani wakati hiyo kazi ni ya kwake yeye? Kwa maana Yesu kama Mungu na kazi ya kuua ni ya Mungu. Sasa aliyemuua yeye ni nani? Haya, jibu sasa. Yaani kazi ya kuua ni ya Mungu, alafu yeye Mungu ameuawa. Sasa nakuuliza wewe, aliyechukua tena kazi ya Mungu nani? Asante. Katika Yohana 1:14 inasema aliuvaa mwili akakaa kwetu. Aliyevaa mwili nani? Yesu ameuvaa mwili. Haya, mpe huyo sasa. Mpe huyo. 5:32 Mwanzo. 5:32 Yesu alivaa mwili. 5:32 Mwanzo. 3:3
umekuja mwenye wewe. No. Alikuwa mwenye miaka 500. Mpe maiki. Biblia inasema Nuhu alikuwa na miaka mingapi? 500. Nuhu ni Mungu, ni binadamu. Binadamu. Mpe huyo. 3:23 huko. Na Yesu mwenyewe. Hey. Na Yesu mwenyewe. Alipoanza kufundisha, usinifikirie. Umri wake alipata umri wa miaka 30. Mpe. Yesu alianza kufundisha akiwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 30. Miaka 30. 30 na 500 ipi nyingi? 500. Haya, wafahamishe hawa. Ni Mungu gani ana miaka 30 akamuumba binadamu na miaka 500?